Kwanza nataka kushukuru na hasa speech yangu. Hapa mahali nataka kushukuru huyu mheshimiwa kwa shauri yeye ndiye alijitolea kwa bunge la wananchi, akajua Likoni pia kuna kura, watu walikuwa wanaenda kule town. My friend, get your point. Number one. Number two, ile mzwata ulikuwa unasungumusiwa, nilikuwa nasema, vile alikuwa nasema, nisha hacha. Nasa yangu, root nani kajagwa inataka naende nyumbani. Ah, angalia, tulia. Waja ni kuambie, kwa diga section 2A of the government, hata kama kuna shida, nimeanza, waja ni waike ejini. We are engineers. Sisi tulisomea engineers. Watu wako na degree wanakata miwa huko nyumbani. Umesikia mheshimiwa Rais William Ruto? Huko upande wa Mombasa wasikuhusie uoga. Wasikuhusie uoga, watoto wenye wanatuumiza sisi saa hii wameleta shida. Upande huu watoto wenye wanatumisa wamechanganya Wakikuyu na uliza swali mheshimiwa William Ruto. Leo nauliza swali kutoka kwako nisikize, alafu pose. Watoto wenye wanatumisa wamechanganya Wakikuyu, wamechanganya Wajaluo, mimi nimewamkiriama. Lakini mimi ni Mbaluya. Hao watoto wote wamekuwa ni watu wezi. Hao watoto wamezaliwa Mombasa. Umesikia mheshimiwa William Samuel Ruto, hence honorable. Nipe echo tafadhali. Hii point naenda kuzungumza, naomba wapunge wanisikize. Hao watoto kama tumesaa, Mkikuyu alisema kwa numbers, ndio na sasa naasia vile nimesikiza. Na support huyu mheshimiwa ametoka kwa shirikani. Wakikuyu hawana numbers na mchipu yule with literature. Wakikuyu, Mkikuyu akisaliwa na Munandi anaenda kumuita Wanjiru. Kuna mwanaume anaitwa Wanjiru. Ile ndio Wakikuyu walitutesa. Wali